kupatikana. Maana yake nini? Kumbe sisi tukai kwenye msamaha wa Mungu. Japo watu sisi sote tunakosa. Na hata mchungaji mwenyewe anakosa. Sasa mchungaji akikosa anaomba kwa nani msamaha? Mchungaji akikosa anaomba kwa Mungu msamaha. Sasa mimi mshirika nimekosa. Ni kitu gani nitaenda kwa mchungaji nitatubu? Lakini kama sijatoa rohoni, bado kile kitu kitazidi kunisumbua. Lakini mimi nikiamua mwenyewe kutoka rohoni, kile kitu nitakimudu, kwa sababu kile kitu kitatoka ndani yangu. Nitaamua kwamba hii sasa yatosha. Hii sasa niache kuifanya, kwa sababu hapo nitakuwa nimeongoka. Tena nitapewa msamaha wa kweli, tofauti na ule msamaha wa pale madhabahuni kusomewa sala ya toba. Umemaliza, sikatai usisomewe sala ya toba, hapana. Maana nasema kwamba wale watakao kubali na kubatizwa kwa neno, kwa jina langu, watafanyika kuwa wana wa Mungu. Kubatizwa au kuokoka ni pale wewe umekiri. Lakini sasa kuongoka, kuna kuokoka, kuna kubatizwa, lakini pia kuna kuongoka. Kuongoka ni msamaha wa kweli unaotoka ndani ya roho yako. Kuongoka ni msamaha wa pekee sana kwa Mungu, kwa sababu wewe ukiwa na dhambi yako wewe inabidi wewe mwenyewe utubu mwenyewe. Ndio maana ukisoma hii Luka anakuelezea, anakuambia kile kitu ambacho hata yeye alisema kwamba baba kwanza alijitafakari akasema, ni watumishi wangapi wako kwa baba na wanakula chakula na kusaza? Can you imagine? Mtoto ameenda ametumia fedha zote, lakini anasema ni watumishi wangapi ambao wako kwa baba wanakula chakula na kusaza? Na mimi nitaenda nimwambie baba anifanye kama mtumwa wake, ila asinifanye kama mtoto wake. Maamuzi hayo alifanya maamuzi ya busara na ya hekima. Ukifanya maamuzi ya busara ni pale unaposema, sasa na mimi naenda kutubu. Unamwambia, sasa unaweza kusema, mchungaji nimefanya hiki, mfano nimezini, nimefanyaje, nimeua, lakini nimekuja unisamee. Mchungaji anaweza kukuambia sala ya toba. Lakini kile kitu wewe utabaki na dukuduku, hivi nimesamehewa kweli? Kama huyu bwana mpotevu yeye mwenyewe alikaa katafakari, ina maana bwana mpotevu alizaliwa mle katika ile familia ya yule baba ambaye alikuwa ni tajiri. Lakini maana yake nini? Mimi nimezaliwa katika dhehebu, na hilo dhehebu linanilea kiroho. Nimefanya mambo yote pale kanisani, nimeshughulika na kujenga. Sisi hatuangalii kujenga, ila je, roho yako wewe umeikabidhije kwa Mungu? Unaweza ukasema kwamba mimi nimefanya kila kitu pale kanisani, kwa hiyo hata nikitenda dhambi siwezi kufanyaje, hauwezi kuniona. Hata bwana mpotevu mwenyewe hata alivyokuja kutoanya pesa hawakuwepo watu, lakini alisema ni watumishi wangapi wako kwa baba. Kwa hiyo unaweza kusema rohoni tunasema hivi ni watu wangapi wanaosamehewa na Mungu? Huo ndio pekee wa msamaha. Alafu anasema kwamba mimi nasamehe dhambi zenu na kuzisahau. Maana yake nini? Kumbe mimi nikienda mbele za Mungu nikaomba ule msamaha wa kweli na ile toba ya kweli, nimesamehewa kabisa. Ndiyo maana ya upekee wa msamaha wa Mungu. Mungu anasema kwamba dhambi zenu zijapokuwa nyekundu nitazibadilisha na kuwa theluji. Kwa hiyo ukimpokea Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu atakuwa na kuonya. Sio kwamba eti nimeomba sala ya toba hapo unapokea Mtakatifu. Wapo watu wanaopokea hapo wanapokea Roho Mtakatifu, lakini kuna msamaha wa kweli. Upekee wa msamaha wa kweli unafanywa kati yako wewe na Mungu, na sio kati yako wewe na mchungaji na dhambi. No, dhambi unaifanya wewe, lakini kienda kwa mchungaji, nimesema kama mchungaji anakuombea sala ya toba. Lakini wewe, ili mimi nijisafishe, lazima mimi mwenyewe nitengeneze mahusiano yangu mimi na Mungu. Naweza nikatengenezaje mahusiano na Mungu?
Mimi naweza nikatoka hapa nikasema, lakini Mungu huwa nakosea sana. Leo nataka nizungumze na wewe. Nataka unisamee. Unatengeneza uwepo wa Mungu. Unatengeneza jinsi ya kuomba msamaha. Kumkaribia Mungu. Ni kivipi nimkaribia Mungu? Cha kwanza nikishasoma neno la Mungu, mimi mwenyewe kuna kitu kitakaa kinanisuta, lakini nilifanya dhambi fulani. Kwa sababu kwa mchungaji huwezi ukasema mambo yote. Hata huwezi ukasema mambo yote. Ni huwezi.